making it dysfunctional. Maandamano ya nchi nzima yalisababisha vifo vya takriban watu 21 na wengine wengi kujeruhiwa. Hii ni kulingana na tume ya kitaifa ya haki za kibinadamu KNCHR. Miili hiyo ilikuwa na majeraha ya risasi. Wakati huo huo, familia zilianza kuwatambua wapendwa wao waliouawa jana. Rose Wangoi ana maelezo ya kina. Familia zilizojawa na huzuni na jamaa za waathiriwa maandamano ya jana walifika katika hifadhi ya maiti ya jiji la Nairobi kutazama miili ya wapendwa wao. Familia ziliwatafuta wapendwa wao wakiwa na maumivu usoni. Edith Onjiku alikuwa hapa kumtafuta mwanawe wa umri wa miaka 19. Ibrahim Kamau alikuwa mwendesha bodaboda na alikuwa na makao yake mtaani Isili. Siku ya Jumanne asubuhi alimwambia mama yake kwamba angependa kushiriki maandamano ya siku nzima. Kwa bahati mbaya, Ibrahim hakurudi nyumbani jioni. Jana usiku hakurudi home, tumekuwa tukimtafuta the whole night until leo. Nimeenda Kenyatta tangu asubuhi, nimemtafuta casualty kwa ward zote, hayuko. So nikamwacha tu nikuje city, nione kama nitampata. Vile nimekuja hapa ndo nikampata. Wanjiku aliangua kilio alipoutazama mwili wa mwanawe uliokuwa na jeraha la bunduki shingoni. Katika hospitali ya Kenyatta, Fred Siloma akiwa na familia na marafiki zake walikuwa hapa kutafuta mwili wa ndugu yao. Eric Kayoni mwenye umri wa miaka 27 alikuwa miongoni mwa waliouawa kwa kupigwa risasi nje majengo ya bunge. Picha na video zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii za waandamanaji ambao miili yao ilikuwa imelala nje ya majengo ya bunge. Fred anasema binamu yake ndiye aliyemtambulisha kwa picha za ndugu yake ziko kwenye mitandao ya kijamii. I found one video that was trending from TikTok. And I didn't have to check it twice. I just saw it and immediately I knew that was him. And from the audio of the video, I knew well I'm not seeing my brother again. Eric alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi na alitazamiwa kuhitimu mwezi September mwaka huu. Kulingana na Fred, kaka yake alishiriki katika maandamano yote ya Gen Z. He was also a student at KCA. He had just finished his CPA 6. I was pushing him to finish up and be accredited as CPA K. Na huko Mombasa, familia ya Emmanuel Giggs, kijana aliyepoteza maisha katika maandamano ya hapo jijini Mombasa, inalilia haki. Wanafamilia wakikashifu serikali kwa kutumia nguvu na risasi katika maandamano ambayo yalikuwa ya amani. Kulingana na familia mwenda zake, Emmanuel Giggs alipoteza maisha baada ya kuzidiwa na moshi wa vitoza machozi akiwa barabarani. Tume ya haki za kibinadamu nchini imeripoti kuwa takriban watu 21 wameaga dunia kutokana na majeraha ya risasi na wengine wengi kujeruhi. Such traumatic events, we may shun it away, but they imprint of themselves into our minds. And these are conversations we really need to bring to the fore at the right time. Miili ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kati ya Jumanne na Jumatano asubuhi. Miili hiyo ilikuwa na majeraha ya risasi. Watu wengine 300 walijeruhiwa na watu 50 walikamatwa. Rose Wangoi, NTV. Tazamaji, tunasema makiwa kwa waliopoteza.